Hello, karibu sana katika YouTube channel yetu ya Jajiri TZ. Kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, basi nashukuru sana kutoa support, na kwa wale ambao bado, basi naomba waweze kufanya hivyo, yani wa subscribe ili waweze kupata notifications ambazo zitafuata kwa video ambazo zitakuwa tunazipakia. Na mpio sawa ku like, ku share na ku comment, unaruhusiwa kufanya hivyo vitu, kwa hiyo twende pamoja. Leo nimeamua kukuletea mrejesho wanafunzi ambao tumafundisha online, kwa maana tumafundisha tu WhatsApp, tutafuta tukafundisha WhatsApp. Kwa hiyo mrejesho na sabuni ya magadi, kama tunavyoona, katafuta muhuri wake, akatafuta malighafi na akaweza kutengeneza baada ya kupata maelekezo kutoka kwetu, maelekezo labda ya vipimo, na tukamuonyesha hatua za kufanya mwanzo hadi mwisho. Pia unaweza kupata kitabu ukaweza kufuata hatua ambazo zimewekwa katika kitabu, kwa maana kwani kimeelezewa kila kitu mwanzo hadi mwisho na uwiano wa kila kitu au uwiano wa malighafi kwa kila kitu ambacho unataka kutengeneza. Kwa hiyo twende pamoja. Endapo utahitaji kitabu, unaweza kupata kitabu. Endapo utahitaji mafunzo, unaweza kupata mafunzo, au vyote pia kwa pamoja pia unaweza kupata. Kwa hiyo jasiriamali nalipa vitu kama hivyo. Watu wanajifunza online kwa maana WhatsApp, na wanaweza kutumia mrejesho kama huu. Hapo ametengeneza sabuni. Hii ni mara ya karibu ya tatu, kwa maana hadi leo, kwa maana nakuletea huu mrejesho ni awamu yake takriban ya tatu nafanya hii kazi. Pia wanafunzi wapo wengi ambao tumeshawafundisha online maana WhatsApp, na wakaweza kupata maarifa na kufanya kazi. Kwa maana mrejesho kama hiyo hapo ya sabuni. Hii hapo nimechukua tu sample mrejesho ya sabuni ili uweze kuona jinsi gani wanafunzi wanavyofanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kama wewe pia utakuwa unahitaji mafunzo hayo, basi usisahau kutafuta kwa namba ambayo ipo hapo chini au bofia link kwenye description uweze kufika WhatsApp moja kwa moja. Kwa hiyo nakukaribisha sana, endapo utahitaji kitabu kipo. Asante sana, twende pamoja. Usisahau kusubscribe. Asante.